bow in your presence. We thank you, Father, for giving us another chance to be in your presence. We thank you, Father, for another year. Lord, even as we continue with this year, we ask you that you order our steps. We pray again that you be the ram of our feet, that God of heaven, the enemy, will not be able to destroy us this year. And Father, I pray that you lead us during the day, and Father, that you may lead us during the night. Holy Father, not because we are good, not because we have any merit, but Father, we know it is by your love, it is by your grace that you have enabled us to see another year and to continue in another year. And dear God, we thank you, even for the prayers that we are praying this month, as we dedicate ourselves, as we sanctify ourselves before you, we pray, O God of heaven, hear us, and Father, help us, and fulfill the desires of our hearts. Our Holy Father, I pray that God of heaven, as your people pray and dedicate themselves before you, Lord, you will carry their poverty, you will carry their sickness, you will fulfill the desires of their heart. And dear God, you take them to another level in the mighty name of Jesus. Father, you will help them and you revive them. You will renew them because God, you are together with us. And Father, together, we want to declare that this year will be a different year for us. It will be a different year for your children. And dear God, the devil will not be able to reach them. This year, Jehovah, you are going to open out of prosperity. Father, abundance will be their portion in the mighty name of Jesus. Holy Father, no dryness, no brokenness. I declare this year, it will be a different year for us. We pray, oh God, that you help this Cornerstone Church. You help even the Morning Joy Fraternity. I pray for it. And I declare, Jehovah, this is the year of our establishment. And God, oh heaven, you will establish us. And dear God, even as I share this message of establishment and why we need even to fast, I pray, have your way. Use me as a vessel of honor. And Father, dear God, may you bring healing to this congregation. May you bring healing to one of us. May you bring revival to one of us. May you bring power to one of us. Holy Father, may you bring an answer to one of us. In the mighty name of Jesus, we seal this house with the blood of Jesus. We seal this house with the power of the Holy Ghost. We thank you and we bless you. We thank you, Father. Let us bring us together in one mind, even as we listen to what you have for us this morning. For the glory and honor of your name. Amen. You can clap for the Lord as we welcome the word of God. We thank God for faith, for finishing the school, and even for right now that you want to embark on doing other things. God bless you so much. I know you celebrated, and this year will be different. Na Mungu atakupea kazi, kwa sababu unahitaji kazi, na tunashukuru kwa sababu ya Lea. Tulikuwa tunaombea Lea sana aende shule, na tunashukuru sana kwa sababu atasoma. Niliambia Peter atasoma, mwambia atasoma, hakuna kitu ya kuzuia asome. Mungu atafungua milango, kama ni kwa shida, kwa nini yote atafungua na atasoma. Napote tunashukuru ya kuwa Mungu amesikia hiyo maombi na hiyo mtoto atasoma. Niliusema this year is a year of ya Mungu to establish. God will establish us. Na leo nataka kuelezea why we need to be established and why, what is the importance of establishment. Na pengine sina time ya kuelezea mzuri na Kiswahili mzuri. Kuwa established ni kama kuwekwa mizizi, ama Kiswahili ni kufanya nini? Kiswahili imeisha, yaani yote, yaani kuwa established
Nikuwe kwa nini mama Alex? Wewe ndio mwalimu. Kuwa established inamaanisha vitu mingi na pengine nikiendelea kuelezea hiyo tutaelezea tutashika mzuri. Last Saturday tulienda kwa Congo na tulikuwa napita na bishop na tukahubiri na nili introduce hiyo message kiasi. Because kitabu ya Joshua na kitabu ya Deuteronomy, kitabu ya Deuteronomy siko na nafasi nzuri kwa wana wa Israeli kujitayarisha. Na kitabu ya Deuteronomy sana sana inasemekana ni amri ya pili, wana wa Israeli wanaelezewa tena na inakuwa reinforced yale Mungu ameambia wana wa Israeli katika kitabu ya Exodus kuhusu sheria, vile Mungu ametembea na wao katika kitabu ya Numbers. Kwa hivyo kitabu ya Deuteronomy inakuja kama amri ya pili na inaitwa Deuteronomy. So Mungu anawatayarisha mara ya pili, na sana sana Mungu anawaambia kuwa you must be obedient. Ukitazama sana kitabu ya Deuteronomy ina emphasize obedience, ina emphasize Mungu njia zake zile anataka, na anawakumbusha mzuri sana wajue kuwa ametembea na wao si kwa sababu wamekuwa wazuri, lakini ni kwa sababu anawapenda. Na hiyo ukitazama Deuteronomy chapter 8, Deuteronomy chapter 7, utaona vile Mungu anawaambia, vile Mungu anawaelezea wakifanya hivi, Mungu atakuwa na wao na atafanya vile ambavyo amesema. Na kitabu ya Joshua tunapoingia, tunaona Musa katika kitabu ya Deuteronomy chapter 34, Musa ameenda na Musa amefika muda wake wa kukufa, na alikuwa ameambia Mungu anataka kwenda katika nchi hiyo ya ahadi, lakini Mungu akamwambia hapana, utaenda wewe, utaungana pamoja na Aroni ambao alikufa, hata wewe utaungana nao. Na akamwambia aende mlima, ndio maana aende akutane na watu wale wengine walienda, kwa sababu katika mahali kunaitwa Kadesh Barnea walikosea Mungu, hawakusikiza vile Mungu, sauti ya Mungu vile alivyowaambia in the wilderness of sin. Hivyo, kwa hivyo kitabu ya Joshua inaingia, Joshua naye anakuja on the scene, na Joshua sasa ni lazima aongoze wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi. Hivyo ndivyo ilivyo. Alikuwa sasa waende sasa, wamestruggle for a very long time. Wamestruggle kwa miaka 40 wakiwa katika jangwa. Wamezunguka na wamezunguka. Na sasa imefika wakati ambapo Mungu anataka waingie kwenye nchi ya ahadi, ndio afanye kitu inaitwa establishing the children of Israel. They have struggled for a very long time. Yes, they have wandered for a very long time. They have been in the wilderness for a very long time. And now they are now in the valley of going through Jordan and fighting the enemy, some of them in Jericho. Wafike tu hapo, waanguse hiyo na wale maadui saba. Biblia inaongea kuhusu wale maadui saba, Mungu atawapigania hao hawa. Biblia inasema katika kitabu ya Deuteronomy chapter 7, na anasema kuwa na yeye atawaondoa pole pole mpaka waishe. Na kwa hivyo as I was praying, that is the prayer, that is the message I got, that God wants to establish us. Na nitampea verses ambazo mtasoma, kwa sababu sina time ya kusoma zote. Msome, nitampea verses. Nataka wale wanaweza soma Isaiah chapter 61 waisome kwa wakati wako. Isaiah 61 nataka uisome kwa wakati wako. Isaiah 62 verse number 7.
soma. Unaweza soma Deuteronomy chapter number 3 verse number 18. Inasema hivi, I commanded you at that time, the Lord your God has given you this land to take possession of it, but all your able-bodied men armed for battle must cross over ahead of your brother Israel. Na unasoma uone vile Biblia inasema, unasoma Psalms 75 verse number 6 ambayo inaongea kuhusu promotion and wealth come from him. Promotion and wealth come from God. So, Psalms 75 verse number 6. Ukisoma katika Deuteronomy chapter 8 ama tuanze chapter 7 verse ya kwanza inasema, when the Lord your God brings you into the land you are entering to possess and drives out before you many nations, the Hittites, the Gergashites, the Ammonites, the Canaanites, the Perizzites, the Hivites, and the Jebusites, seven nations larger and stronger than you. Na unaendelea kusoma, hiyo ni maadui ambao Mungu anastahili akupiganie ndio uweze kukua established. Ukisoma Deuteronomy chapter 8 verse number 1, sisomi sana na nilikuwa naendelea na kusoma jana usiku. Be careful to follow every command. Deuteronomy 8 verse number 1 inasema, be careful to follow every command I am giving you today, so that you may live and increase. Alright? Inasema namna gani? Be careful, Deuteronomy, Deuteronomy na Kiswahili, kitabu ya Deuteronomy na Kiswahili. Ni mwana mwema. Hakuna mtu anajua vile Deuteronomy na hivi na Kiswahili? Mimi. Jina inapotea kwa nini? Kumbukumbu ya Torati, sorry. Kumbukumbu ya Torati 8 na 7 ndio nimesoma. Inasema Deuteronomy chapter 8 verse number 1. Be careful to follow every command I am giving you today, so that you may live and increase. You may do what? You may live and increase and may enter and possess the land that the Lord promised an oath to your forefathers. Meaning, for you to live and to increase, you must follow the commandments of God. Kama leo tunasema tunaendelea fast, ambao nitamuelezea nikimalizia why we need to fast. You need to follow that without questioning. Uamue hata mimi nitafunga kuomba. Unasikia hivi? Hata vijana wanaombanga, hata watoto wanaombanga, hata wanyama kuna wakati walinyamazishwa wakanyimwa chakula katika kitabu ya Jona. Ama si hata ng'ombe zilinyimwa chakula. So hata vijana wakinayetayariwa na sahihi kuomba, kwa sababu uko na maisha, kuna shule iko mbele zako, kuna mambo mingi sana iko mbele zako. Kuna vitu mingi ambao sina time ya kusomesha saa hizi, lakini nataka kusomesha kwa nini tunastahili kuwa established. Na naenda katika Proverbs chapter number 24 verse number 3 and 4. Twende hapo pamoja katika kitabu ya Proverbs. Pengine sitafuata vile nimepanga, tafuta vile Mungu ananisaidia. Proverbs 24 verse number 3, vile inasema, na karanja unasomea hapo vile inasema. Proverbs 24 verse number 3-4 inasema namna gani? Na ya Kiswahili kitabu ya Proverbs naweza soma hata ya Kiswahili na inaweza kuwa mzuri. Yes.
Kaine. Fatuna ine. Wacha tusome. Nimepata? Usiwahuzuru watu waovu. Proverbs 34. Yes. Proverbs. Proverbs. Verse number 3. Okay, soma tu mwingine kwa sababu ndio nasikia ikiwa ina sauti tofauti. Soma tu. Haya. Okay, verse 3. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu kudhibitika. Kudhibitika. Kudhibitika ni kwa establishment. Kudhibitika, yeah, correct. Na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Amen. Soma verse number 5. Mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Amen. A wise, the Kisungu inasema the wise are mightier than the strong, and those with knowledge grow stronger and stronger. A house is built by wisdom and becomes strong through good sense. Through knowledge, its rooms are filled with all sorts of precious riches and valuables. Na kwa nini nimesoma hiyo maneno? Hiyo maneno nimesoma kwa sababu kama unataka kuwa established, kuna vitu unahitaji. Kitu ya kwanza unahitaji wisdom, unastahili hekima. Na unastahili maarifa. You need information, you need knowledge. Correct? Bwana asifiwe sana. You need understanding. Hiyo ni maneno ambayo ni matatu. Yeah, you can't be established just vile tunakuombea. Hata tukidikelea. Unajua tuko enzi ambayo watu wanapenda kusikia watu wakidikilia vitu juu ya maisha yao. That is the generation we are living. Whereby people want to hear what truth is their itching ears. Watu wanataka wasikie nikisema utabarikiwa, faith inaenda mbali. Hakuna pepo itasimama kinyume na wewe. Hadhara waende kusema amen. So, that's a generation. But that can't work if wewe una hekima na una information na una understanding ya yale ambayo unastahili wewe kufanya. Because kuna ya kusema, lakini kunayo yako mwenyewe. Kama vile tumesema, ni lazima ufast, ni lazima uwe available kwa kanisa. On Sunday tulihubiriwa na mhubiri wa sana. Akatuelezea Yesu aliwaambia wafanye nini kwanza? Wakuje. Karaje alikuwa hapo. Alitwambia na nani mhubiri wa kwanza? Wakuje. Waketi. Alafu waende. Kwa nini wakuje, waketi, alafu waende? Kwa sababu kitu ya kwanza kuja ni very very important. Because you hear. Wakati nao umeketi, unaanza kupata knowledge. Ama unaanza kupata hiyo knowledge ambayo tunakuelezea. Alafu sasa ukitoka hapo ndio uende, already you are rejuvenated. Already you have been given power. Uko na power ya kwenda. Aizovia, you become Aizovia ambayo inaweza peleka maji. So inamaanisha kuwa when you want to be established, kitu ya kwanza you must have wisdom. You must have knowledge and understanding. Hiyo ni kitu ya maana. Hata kuwa established in the world, unastahili kupata hizo knowledge. Kama wewe ni kijana, usome. Kwa nini usome? Ndio upate knowledge. Correct? Kama ni mimi ambao nafanya kazi na serikali, ni lazima nisome. Hata nisipate nafasi nisome, nisiwe naambia watu mimi. Mimi kwetu hatukuwa na nafasi ya kusoma. Mimi nilizaliwa maskini. Mimi sijui nini. Hiyo kuna
Kristo. Hata wamama wale ambao ni ana wazee, hata ile wale tumeona, without wisdom hatuwezi kaa na ndugu zetu, hatuwezi tengeneza hizo nyumba. Still to be established as a family, karanja, there must be wisdom. Correct? Because of wisdom, utapigana ama utafukuza bibi ama utafukuzwa. So hiyo inataka wisdom. Establishment inataka wisdom, na ni kitu ya maana sana. Biblia inasema hivi, Joshua chapter number 24 verse number 13. Joshua chapter nitampea point nikifika mahali ya point, lakini kwanza na create hiyo hali ya kuelewa kidogo kidogo hapa na pale vile Biblia inasema. Joshua 24 verse number 13 inasema hivi. Inasema I gave you land you had not worked on, and I gave you towns you did not build. The towns where you are now living, I gave you vineyards and olive groves for food, though you did not plant them. So fear the Lord and serve him wholeheartedly. Fear, hiyo ndio maneno nilikuwa natafuta. Fear the Lord and serve him wholeheartedly. Kama unataka kuwa established unioni, ni lazima kila kitu yako, akili zako, uziweke kwa Mungu. Umpende na roho yako yote. Correct? Upende Mungu na roho yako yote. Na nakwambia ukweli kwa Mungu, ukipenda Mungu na maisha yako yote, atakuestablish. Na hiyo inasema katika Matthew chapter 6 verse number 33. Seek ye first the kingdom and the righteousness of God, and all other things shall be added unto you. Yeah. Hiyo inamaanisha ni lazima kitu ya kwanza upende Mungu. Na ukipenda Mungu atakuestablish. Kama una pesa, atajua vile utapata pesa. Kama una rafiki, atakupea rafiki wa ukweli. Hata kanisa yetu tukipenda Mungu na tumpende na roho yote, atatuletea watu ambao hawatakuwa tunawajua. Kama wale wanakuja hatukuwajua, lakini Mungu anawaleta. Ama si kweli? Hatukuwajua, hatuna vile tungewajua, lakini tukipenda Mungu na roho yetu yote, people will be commanded to come here and become a blessing to us. Yeah. Na lakini usifikirie utapata rafiki ama mtu akusaidie hivi. Ni lazima kuna kitu ya kwanza, umependa Mungu, umemuogopa na unampenda na roho yako yote kwa moyo. Iko hiyo masikio. Ya, atakubadilishia maisha yako. Atafanya mambo ambayo hungefikiria inaweza fanyika. Kama vile tulijenga hii kanisa, hata mimi even today, I also wonder. Even today, nikifikiria vile tulijenga hii kanisa, huwa nasituka. Hata nikikaa pale wakati mwingine huwa natoa tu machozi. Nashangaa vile tuliweza kujenga hii kanisa. Kabisa, huwa nashangaa. Lakini nimejua Mungu akikupenda, kwa sababu unampenda, hakuna kitu ambacho hawezi kufanya kwako. Akiamua leo utaenda Amerika, uta struggle, utaenda. Juzi mtu mmoja aliniambia, nataka ukuje uhubiri Amerika. Na nitaenda kuhubiri Amerika. Sioni namna hiyo. Utasikia nimeenda kuhubiria watu huko gani. Utashangaa, nimehubiria watu huenda wanaoga hichi. Kwa sababu Mungu ataenda pamoja na mimi. Correct? Ukipenda Mungu, anajua vile atakuinua. Yeah. Because one, you are limited. But we have a God who is not limited.
Yeah, when we talk about poverty, our God is not poor, so he can give you. Amen. When we talk about sickness, our God is not sick, he can heal you. So this is the God we are talking about. So if you want to be established, this is a very, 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 very strong point. Fear, then verse number 15, so 14. So fear the Lord and serve him wholeheartedly. Put away forever the idols your ancestors worshipped when they lived beyond the Euphrates River and in Egypt. Serve the Lord alone. Vitu za uchawi, vitu za familia zenu, vitu ambavyo ni aina, kwa sababu Mungu hawezi establish wewe kama una mwizi. Kuna watu wako wengi kanisani lakini bado wako na idols. I don't know idols ni nani garaji. But you can have idols. Unaweza mix Mungu na idols. Yeah. Kuna watu wako wamechorwa. Kuna watu wamechorwa vitu na kuna vile vifanywa kichoro. Wasa wasichana siku hizi wanachorwa sana. Ni kweli? Uzuri hapo kwetu. Niliwataja mapema. Hakuna mtu hapo anaweza chorwa unless ameenda mtu. Faith ni kweli. Watu wanachorwa. Wamewekwa max. Na wengine wameingizwa kwa vitu vya hayo. Lakini hawajui, wanasema ni fashion. Wanachorwa sana. Wengine mpaka wamewekwa vitu hata kwa ulimi. Vitu watu wamewekwa vitu mingi. So, if you want to be established, serve the Lord alone. Kama wewe ni wa Mungu, ni wa Mungu. Usisukumwe na mother-in-law, usisukumwe na sister-in-law, usisukumwe kwenda kutafuta msaada mahali mwingine. Because ukisatafuta msaada mahali mwingine, umemix Mungu. Na Mungu atakuondokea. Hata ukuje kanisa na umemix mambo mawili, Mungu hata kuona. Kama wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu. Kama wewe ni wa watu wenu, wewe ni kwa watu wenu. Kwa hivyo ni lazima uamue, mimi nitasahau Mungu, Mungu peke yake. Hakuna idol. There is no vitu ingine umeweka, misaraba ingine ambao hata uelewi kutoka wapi. Correct? Yeah. Kuna watu hata wamefungwa hapa na kitu. Hapa. Unakuta mtu ako na kitu hapa, aliwekwa akiwa mdogo na nyanya. Hiyo vipi hata huko hata mama Alex ananiambia hata huko kuna watu wamewekwa tu vitu. Ni lazima hiyo yote itolewe. Ndio muweze kutembea na Mungu. Na ukifanya hivyo, Mungu atakuestablish. Mungu atafanya nini? Atakuestablish. He will establish you. He will establish you. Let us read together. Kama kanisa, tusome Psalms before I talk of the point. Let's read together. Sana Isaiah 61. Isaiah 61. Isaiah 61. Nataka tusome pamoja tu. Hata kama tutatoa sauti, mtu kama unasoma na Kiswahili, usome na Kiswahili na mimi nisome mbele yangu ni ya Kizungu. Nataka tusome pamoja Isaiah 61 pamoja. Pamoja tu, hata kama ni ya Kikuyu general, tusome pamoja. Inasema hivi. The spirit of the sovereign Lord is upon me, for the Lord has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to comfort the brokenhearted and to proclaim the captives will be released and prisoners will be freed. He has sent me to tell those who mourn that the time of the Lord's favor has come and make the day of God's anger against the enemies. To all who mourn in Israel, he will give a crown of beauty for ashes, a joyous blessing instead of mourning, festive praise instead of despair. In their righteousness, they will be like great oaks that the Lord has planted for his own glory. They will rebuild the ancient ruins, repairing cities destroyed long ago. They will rebuild
revive them. Nataka muangalie hapo verse number 4 muone vile Biblia inasema hata kuhusu hata ile vitu vyako zimeharibika. Nataka uangalie hapo, kuna vitu vyako vimeharibika. Inaweza kuwa ni jamii, inaweza kuwa ni kazi, wengine ulikuwa na kazi, inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni vile corona imeharibu. Lakini nataka kusema hivi, wakati Mungu anakuja kuestablish wewe, hata zile vitu zimeharibika huwa anasimulisha. Amen. Na ndio nasema hivi, they will rebuild the ancient ruins, repairing cities destroyed long ago. They will revive them, though they have been deserted for many generations. For many generations. Kwa miaka mingi, hiyo vitu zimeachiliwa, lakini Mungu anakuja kufanya nini? Kuirudisha. Anakuja kuirudisha. Foreigners, hear this. Foreigners, when God established you, foreigners will be your servants. They will feed your flocks and plow your fields and tend your vineyard. Foreigners, watu watatumwa wawe your servants. Number 6, you will be called priest of the Lord, minister of our God. You will feed on the treasures of nations. Nataka usikize. When God establishes you, hata vitu vya watu wa dunia, Mungu anaweza kupea. Na anakupea. Anakupea. Hiyo ni Biblia inasema hivi. You will feed on the treasures of nations. Mungu atapea na vitu vya watu vile vinakupea chakula. Watu watatoka bali kwa sababu yako wewe. Nataka msikize. Kwa sababu ya nani? Yako wewe. Treasures. You will feed on the treasures of the nations and boast in their riches. Instead of shame and dishonor, you will enjoy a double share of honor. Hata kama kuna vitu imefanyika maisha yako mama Morgan ambao imeleta aibu, when God establishes you, ataleta kitu inaitwa double honor. He will give you a double honor. You will be honored again. Amen. You can say amen.